naitwa Salvatore Gatahwa Magayane, natoka wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, kata ya Neruma, kijiji cha Namigu, Kibara ile. Mimi kwa nyuma nilikuwa ni fundi, wakati natengeneza pikipiki moja ambayo inatumia magnets. Niliona mshuko wa piston wakati yuko top center juu ilishuka bila kuguswa na mtu. Sasa nikajiuliza, nikairudisha tena ikashuka tena hivyo hivyo. Kujiuliza ndio nikakuta ni sumaku zinapishana. Pale katika mfumo wa pikipiki kuna kitu kama hicho. Sasa nikajiuliza, hii haiwezi kuwa nishati, haiwezi kujitegemea tu nani. Ni kipindi kirefu, miaka 20 nyuma huko, na tumeweza kutengeneza kadogo kakavuma, lakini kabla ya dakika kakawa kama katika kila kitu. Kwa hiyo tukawa na moyo wa kuendelea tu. Ni kwamba utakuwa umekwepa mafuta, injini za mafuta ambazo unanunua leo, lakini wakati huo gharama zinaendelea kwenye mafuta alafu na spare nyingi. Mimi ni fundi, kwa hiyo nikaona hii nishati ni nzuri zaidi kuliko hizi zinazotuhangaisha kila siku, mara hiki mara hiki mara hiki. Hii unaweza kutumia hata kwenye mitambo ya kubwa, ni kadiri ya ukubwa au wingi wa magnets. Kwa sababu serikali imeweka mkono tayari, tunafurahi sana. Wabunifu ni wazazi wa viwanda, kwa hiyo serikali isikate tamaa pia kuwasaidia. Waafrika au Watanzania wanaweza. Hali niliyoona Wachina wakati wanapanda mipunga na nini na nini, sio iliyo, tulikuwa karibu tunakaribiana, lakini wao kwa nini wamekwenda mbele zaidi? Kwa hiyo yeye amefikiria namna ambavyo anaweza akazalisha nguvu kama ambavyo nguvu inayozalishwa na umeme kwa kuendesha mota ama injini kwa ajili ya kuendesha magari ama kuendesha boti ama kuendesha hata pampu za umwagiliaji. Kwa hiyo badala ya kutumia engine, yeye amefikiria kutumia kitu amekita yeye permanent magnetic motor, yani mota ambayo inaendeshwa na nguvu ya usumaku wa kudumu. Mota hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba inaweza kuzungusha shaft ama mhimili mkuu. Ule mhimili unaweza ukaunganishwa na kitu kingine chochote kile cha kuweza kusafirisha nguvu inayozalishwa kwenda kwenye mtambo ambao unahitaji hiyo nguvu, pasipo kutumia umeme, pasipo kutumia diesel, pasipo kutumia hata nguvu ya jua. Kwa hiyo mpangilio maalum ambao amekuwa ameutengeneza huyu mzee unausaidia zile sumaku kuweza kuvutana upande mmoja, na kwa hivyo kuweza kuzalisha nguvu ya kuweza ama kuendesha mashine ama kuendesha mtambo wa namna yote, hata kuendesha pampu za kuweza kufanya shughuli za umwagiliaji huko vijijini. Watu walichoka kufikiri tu baada ya kudeka na mafuta na nini na nini. Yaani ndoto zangu, dude kubwa lilitengenezwa, yani hakuna cha tenesco tena na kila labda tenesco ni kusambaza tu.